Yani mimi sidhani hata hizo mishe zenyewe au hizo kazi mtu anaweza kambuswa ingie ofisini akiwa vile. Sikia. Sisi wanawake ndo hatuwezi kutoka na vipensi tunatembea barabarani. Watu watatushangaa. Lakini wanaume ni kawaida mtu anaweza katoka na pensi yake inaishia maeneo hata hapa mimi naonaga hata wacheza mpira wengi mara nyingi vingo vyao wengi vinaishia hapa na vesti yake yule na hakuna hata mtu anamshangaa na anaenda kuongelea dili la pesa sana kushangaa wewe una doubt kuhusu hilo sawa lakini kitu ambacho kinachonitatiza zaidi ni maneno ya Lulu. Lulu kakwambia nini? Kasemaje? Lulu ameniambia inawezekana ni mambo ya kishirikina. Kwa hiyo amenishauri niende kwa mganga. Kwa mganga? Kiuchawi, mbona sikuelewi? Wewe naye Dalima. Kwa nini unjui Lulu ni mwingi wa habari? Anamjua kila mtu au mta. Bado nusu tu tumchague mjumbe wa nyumba kumi. Kanaambia inawezekana mwenye nyumba na atakuwa kamtoa mume wangu kikoa. Sasa hivi? Mimi nataka niende sasa hivi. Ni kusindikiza. Kama po sawa haya tuondoke. Subiri na kuja. Vipi amesema la kwanza hiyo? Sikia. Anajua ni mambo ya kishirikina. Umenielewa? Kwa hiyo sasa nimemshawishi nimpeleke kwa mganga. Sawa. Sawa. Sasa kinachotakiwa kufanyika hapa? Mimi nikishaondoka tu. Kitendo cha siku toka. Mpigie simu tukiwa njiani ili arudi. Umeelewa? Safi. Poa. Fanya hivyo basi. Fresh. Oya wewe mtoto je dreadlock. Vipi sasa? Uko wapi mbona ufiki muda wote nimekupigia simu? Mbona umetoka ndipo mbalanje?
Oya, sikiliza, usiniulize wewe umerudiji ulisafiri. Wewe sio demu wangu. Ndogo wangu ngoja nikwambie mazingira. Oya, mimi ngulu mwanangu nikiamua kunuka na nuka sehemu yao. Na kukata mashikio nafanya supu, bandaa mafiligisi maini, mimi mwenzio nakulaga ndo za binadamu afu baridi. Alafu mimi natembea na wese, mawese zito zito lile na mafuta hapo kwenye begi umo mpango. Nitakukaanga mwanangu wewe mwanangu, mimi mwanangu sina, mimi mwanangu wewe wewe. Mimi mwanangu asali siyo nini wanahitaji siyo chunga mimi kwangu sikaliguru mwanangu mimi naishi. Oya wewe mdogo wangu sikiliza nikwambie kitu usinipangie unavyotaka mimi wewe. Oya wewe vipi wewe naelewe. Oya oya oya. Imeisha hiyo dakika moja mwanangu na kuchinja ujisikulie baridi mwanangu. Chupi kilemba tako dea imeisha. Wewe unanipangia tena mwanangu eti oh siyo nini wewe demu wangu. Eti oh siyo nini wewe demu wangu. Mwenye natafuta hela kwa shida demu wangu aishi vizuri afu seneta sija kaja ajinga ajinga kaja kumkonyea mwenye ndo maana natafuta tafuta zangu mazingira yangu mchumba aishi vizuri afu ana nitamka kwa kutumia ushemi au shwa vipi bwana. Wewe mlutu yaani kwa mfano wewe pale mke wako unamkuta na mtu kama hivi hapo distance hivi wewe unafanyaje? Mimi naua. Hebu ufajaribu basi. Tulia wewe. Sasa mimi nimefanya nini? Wewe mdogo tu vipi? Nani? Mimi nimefanya nini sasa bro? Mimi nimefanya nini? Mimi nimefanya nini? Njoo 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 basi mdogo. Ah bro mimi kimya. Nitakuua wewe. Basi nisameheni. Nitakuua sasa hivi. Basi nisameheni. Sio poa, jua chukulia baridi wewe. Basi nisameheni bro. Mimi sikujua basi njoo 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 mdogo. Bana hapa nani? Rafiki yako au nani? Mpita njia. Mpita njia mpige kibao. Ah blaza ni sawa. Oya wewe, chukulia baridi ulie mwanangu. Mpige kibao cha kushoto. Ha? Bro, mpige. Oya wewe, kausha mwanangu wewe wewe. Mpige kibao cha kulia. Subiri. Blaza, mpita njia kausha. Oya wewe. Eh? Ulia mwanangu, kule siza kabisa. Ah blaza, mawe basi. Shika chikijio. Oya wewe. Shika chikijio. Mpige nacho tu kwenye roho. Sasa mimi nifanye nini bro? Chumba si wewe unajua mimi ninapofanya. Au nifanye ninapofanya bro? Ah mimi nifanye nini? Kinolo. Tuje nacho. Eh. Basi mimi. Sasa hivi hivyo hivyo. Oya wewe tulia hivyo hivyo mwanangu. Ah. Hey. Mtu. Shika chikijio kijana cha kichwa. Kija kwenye kona utosi. Baga. Oya wewe mimi nitakuua ujio baridi. Yaani. Ndio wewe. Mimi sasa bro. Baga utosi. Baga basi. Sasa nimalizana nacho. Shemeji. Baga utaua. Tangulia ghetto. Na nikifika ghetto nitachokufanya leo mwanangu. Nakupiga uno na paka chongo leo wewe. Baga mwanangu subiri. Mimi nimefanya nini sasa bro? Babangu. Baga mtemi tala. Baridi nimsamee. Nimsamee. Nakutania. Ana msamee baridi. Basi. Ah basi babangu. Sikiliza, oya mwanangu utachagua bega. Eh? Oya wewe chagua bega mwanangu. Unataka bega lipi? Kushoto kulia? Cha, nakupiga. Kulia. Kulia alala. Eh? Mimi nakuvunja bega huyo mwanangu, mimi niko kichumba chumba tu mwanangu afu na happy fresh ni na. Ah, chagua bega. Smoking weed? Yes, of course. Why not? Yeah. Welcome. Oh, thank you. Whew! Very breathment. Sorry? Lotto. Yes? Did you know Arima is my wife? Yes, I know, because she's my sister-in-law. You know? Yes. Hey. Babangu tunatoka wapi tena? Babangu tena vipi tena? Chukulia poa, nitakuchomea sigara ya jicho ujue. Kwa hiyo unajua unatembea. Oya wewe, kausha mwanangu. Mimi nilikuwa nakuwekea tu mwenye darasa la 7 si afu selewe unajua. Hata bangu nilishangaa kingeza kinatoka wapi tena babangu. Mimi sijasoma afu selewe kitu chochote.
Tunakuwa. Babangu, babangu, wewe msikize. Wewe nitakutia shida. Baga, baga. Nishika sikuelewi babangu, mbona sasa tumemboga nikwambie kitu wewe. No? Sikiza nikwambie kitu, mwanamke anauma. Mungu ndiye. Aga, utanyuma. Natulia, akiomba kinu umpatie, akiomba mchi alizia wewe umpatie. Babangu nakufa mtu. Ulia na kuonyesha. Mamdangu, mamdangu, mamdangu. Kwa mtu anauma njuaje. Mama kaniambia atanipa jini akinipa jini nitampeleka kwa mganga mwakatobe. Karibuni chula, karibuni, karibuni. Wewe usikae utaungua makalio. Kaa huku. Nini unafanya? Hapa kuna mashariki, kuna majini. Aliboni walembo, walimbwende, chula kama wote, awote, na wasikiliza chula. Babu, mimi nina shida. Ndiyo. Kiukweli nimeamka asubuhi, mume wangu sijamuona, na sijui hata kaenda wapi. We, hujamuona kabisa. Na nimemwita, nimemtafuta kila sehemu, sijamuona. We niambie koma. Yani mumeo amekuponyoka ghafla kama ushuzi. Hili tatizo dogo. Mimi ndo mganga Mwakatobe. Natafuna mkaa na jamba giza totolo. Ngoja tumuite Mama Amina, mwanamke mwenzenu, muonge naye. Mama Amina! Mama Amina, fumba macho. Mama Amina, Mama Amina, nakuita Mama Amina, nakuita Mama Amina, Mama Amina, fumba macho. Jamani, habari zenu? Mimi ndo Mama Amina, nimetoka zangu huko uji nini? Nimetoka baharini mie, nimetoka bichikidimbwi, nimekuja hapa na kaa baharini bichikidimbwi. Nimekuja kuwasaidia bibi friji langu aligandishi. Mimi mbea kweli kweli. Huyo mumeo yuko pale pale nyumbani bibi, labda nikuchane tu. Upo nyonyo, upo titi. Huyo mumeo yuko pale pale nyumbani. Nenda kamtafute nyumbani pale pale utampata bibi, sawa Mumangu mimi yupo nyumbani? Ndiyo, mumeo yuko nyumbani kwenu. Na ukimkosa, uje hapa. Mguu mosi, mguu pili. Kwa alaa zako, nitakwambia yuko wapi na kila kitu kitaenda sawa. Sawa bibi, Sawa, mimi nitakuja. Ela ya tuondoke.